26 mwezi huu wa pili tutaombea ndoa za watu, na ndoa zitasimama kwa jina la Yesu. Tutasimama kinyume na nguvu yote ya giza inayopinga ndoa za watu. Tutasimama kinyume na mapepo na wachawi na waganga wanaovunja ndoa za watu. Tutawakemea kwa jina la Yesu. Tutainua madhabahu ya Bwana kwa maisha yenu. Ndoa zenu zitahifadhiwa, amani zitarejea kwa ndoa zenu, upendo utarejea kwa ndoa zenu kwa jina la Yesu. The devil anapinga ndoa sababu anajua ndoa ikisimama watu wa Mungu watasimama, lakini na sisi tutampinga sababu Bwana Mungu ametupa nafasi. Alikufa msalabani, akashuka kaburini, akamshinda shetani, akamnyang'anya funguo, akatoka nayo, akasema, watoto wangu, I give you the keys of the kingdom. Hakuna mapepo ya kuzimu yatasimama kinyume nanyi. Ninawapa mamlaka, ninawapa nguvu, ninawapa uwezo. Nendeni mkamshinde kwa jina la Yesu. Tutapinga kila madhabahu yanayovunja ndoa, yanayoleta furugu kwa ndoa. Tutayapinga kwa jina la Yesu. Yapende yasipende, tutayapinga kwa jina la Yesu. Kila laana iliyotolewa kwa ndoa yenu, tutasimama mahali hapa, tutaliita jina la Bwana na kila ndoa itasimama. Those of you watching us, distance is not a barrier. Tarehe 26 mwezi huu wa pili tutaombea ndoa za watu. Come to Gospel Embassy Chapel. Hizo ndoa zitarejea kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.